Barabara kabisa mtazamaji popote ulipo. Karibu ni Jumamosi nyingine teule, jioni njema, Jumamosi tarehe 21 mwezi wa kwanza, na kukaribisha katika kipindi chako kipendacho cha Kimasomaso, kipindi ambacho kinakuletea visa halisi na mahojiano pevu. Mtazamaji, ripoti za mashirika yasiyo kiserikali pamoja na taasisi mbalimbali za serikali nchini huwa zinavumbua kila mara taswira kuwa ukabila nchini Kenya ndo chanzo cha ukosefu wa maendeleo, ufisadi, wizi wa kura na pia machafuko ya baada ya chaguzi kuu humu nchini. Lakini je, chanzo cha ukabila huu kiko wapi? Wajuao masuala ya jamii wanasema kwamba ndoa na familia ndio jiwe la pembeni la msingi wa jamii na taasisi zote katika taifa lolote lile hapa duniani. Mtazamaji, huenda wewe ama labda mwenzako aliye karibu nawe amependana na mtu asiye wa jamii yake, mtu asiye na fedha kama za jamii yao, mtu ambaye katika jamii yao watu huwa hawazaliwi warembo labda kuliko jamii yao. Lakini katika haya yote, iwapo utampenda huyu mtu na kutaka kumwoa, utaangalia vigezo vipi zaidi ya kabila lake ndio useme liwe liwalo utamwoa? Iwapo wazazi wa jamii yako wanamkataa yule mpenzi wako, je, utasemaje? Utaangalia vitu vipi ndio useme utamwoa, usimame kidete na umpende jinsi alivyo? Mtazamaji, ndio mjadala ambao hii leo tunaupambanua na kubabadua hapa katika Kimasomaso, tukiwa tunajadili kumchagua mke. Kwenye Twitter tunakukaribisha na mitandao mingine ya kijamii, tunakuuliza je, unadhani ni kwa nini wazazi wengi huwa wanakataa watoto wao waoe kabila ambalo si lao? Je, unadhani ni kwa nini wazazi wengi huwa wanakataa watoto wao waoe ama waolewe na kabila ambalo si lao? Sema nasi katika Twitter @loftmatambo, @ktnnews, @branddanmugera ni mshauri wetu. Nitaweza kuona ujumbe wako vyema kabisa ukitumia hashtag Kimasomaso. Majibu katika A, je, ni tofauti za mila, B, ukabila, siasa ama mali na ufanisi? Ndo majibu ambayo ningeomba uyaangalie pale, alafu nitakuwa naangalia katika mdoso kwa mrefu. Hayo ni baadaye, manake nitakufahamisha pia jopo langu katika Kimasomaso. Jina langu ni Lofty Matambo, lakini kwanza pata vidokezo. Sikuwa na doubt in my mind that lazima ningeoa. So ilikuwa ni now the rest coming up to speed, especially my parents wangu. So them walikataa kabisa tu kabisa kabisa. Victor Otieno asimulia kutelekezwa na wazazi wake. Kisa ni kumpenda na kumuoa binti kutoka jamii tofauti na yao. Ukiangalia kabila ya Kikuyu na Jaluo, there is a big problem there. Kwenye mada kuu tujadili kumchagua mke wa kuoa, wa Kenya wakichambua vigezo vya kuangalia katika kumpata mke mbali na kabila tokalo. Kwenye kimbwanga cha wiki, tazama jinsi watoto wachanga wanavyobatizwa kiakrobatiki huko Georgia. Wow. Bila shaka ubatizo wa kiakrobatiki, ubatizo speciali. Karibu tena mtazamaji, ni kufahamishe jopo lango la ambao watanisaidia kuweza kusukuma mjadala huu wa kumchagua mke. Wa kwanza kabisa ambaye tunaye ni Victor Otieno. Unamtazama pale katika kiwambo chako. Victor Otieno, jamaa mtanashati pale katulia, ana umri wa miaka 29 sasa. Ametoka eneo la Nyanza, amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 5. Victor hana shida na mtu kuoa katika jamii sio kwa yake, ndio msimamo wake. Alikosana na wazazi wake alipoamua kuoa vile vile jamii ambayo kuwa mke kutoka kwa jamii ambayo haikuwa yake. Naomi Mlawi Otieno, Naomi ana umri wa miaka 28 kwa sasa, atahakikisha hilo. Ni mzao wa kaunti ya Taita Taveta, ni mkewe Victor Otieno, mama wa watoto wawili. Tunaye pia Peter Munga ambaye ni katibu mkuu wa baraza la wazee wa Agikuyu tangu mwaka 2014, tangu pale umri wake ni miaka 56. Amebugia chumvi si mchezo. Ni huyu ni mzao wa Muranga, ameoa mkewe kutoka jamii yake ya huko Muranga. Huyu bwana ana watoto wawili. Na mwingine ambaye tuko naye haraka upesi, mshauri wetu Dan Mgera, ambaye ni mshauri na saha mwanasaikolojia, ni mulumbi na vile vile mwanzilishi wa kituo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Yuko hapa, tutakuwa tunafanya mambo kueleweka hata zaidi. Moja kwa moja katika
sehemu ya Kisa Changu. Victor Otieno mwenye umri wa miaka 29 sasa kutoka eneo la Nyanza hapa Kenya aliamua kuvuka boda hadi katika kaunti ya Taita Taveta ili kusaka huba. Kusaka huko kukamfikisha kule Taita Taveta akapendana na binti wa Kitaita Naomi Mulawi. Lakini tofauti hizi za kijamii zilileta mushkili kidogo haswa kwa familia za Victor. Lakini Victor alisema liwe liwalo atamuoa Naomi na maisha yakawa hivyo katika harusi yao wazazi hawakuwepo lakini kanisa likamkabidhi mke. Je, changamoto hizi alizipitiaje? Tazama kisa chake. Mpenzi wangu tulikutana miaka 6 ako. Si wote tunaenda kanisa, SK St. James, Buruburu. So alikuwa Asha, na mimi nilikuwa Asha, then tukaonana, then you know, everything felt just felt into, felt into place. For me, kutoka mwanzo nilikuwa najua ningetaka kuwa mapema. So venye nilimuona ni Mungu alikuwa amenituma kwake. Venye tukutana nikamwambia you know nakupenda ama sikupendi na kulike na probably I would want to funga ndoa na na tuendelee na maisha. Tulitembelea wazazi wangu mara kadhaa tunajaribu kuongelesha wakasema sisi wewe ni mdogo. By then nilikuwa hata sijamaliza CPA na alikuwa na degree so unaambiwa wewe una msichana ameshinda amekushinda kusoma wewe masomo gani utaenda uachwe. So ilikuwa ni mambo mingi. So mimi kitu ya muhimu ilikuwa ni Mungu alikuwa amenidirect kwa Naomi my wife. So sikuwa na doubt in my mind that lazima ningeoa. So ilikuwa ni now the rest coming up to speed especially my parents wangu. So them walikataa kabisa kabisa kabisa. Push through kwenda kufanya hatua harusi. So harusi pia ilikuwa harusi ndogo. Hata mara ya kwanza nilikuwa nataka tuende kanisa Sunday. Tufanye tu harusi na turudi tuende tuanze maisha. So pastor akatuambia fanya hivi, enda uulize watu kama wanaweza kusaidia. Watu wakajitokeza wakatusaidia tukafanya harusi yetu. Watu kutoka Taita walikuja wengi, walikuja na vishindo. So kwangu wapo kuja lakini nilikuwa na ile hope kwa Mungu that siku moja wataja kuja. Yeah, so sikuwa na nilikasirika hiyo time lakini unajua uchungu uwezekana una unforgiveness kwa roho. So niliosamea nikaenda nikaambia ni sawa imeisha. Hata kama mtaki mimi sitoroki, bibi ndio huyu, mimi niko naye kama mke tuko naye. So at least sasa hivi in a better place. Hata hao kama wazazi sasa wanaanza kuona that kidogo walikuwa wamekosea mali. Yeah, so sasa hii at least I think we are in a much much better place. I think mapenzi yanao mkongo ijai giuka. I think from the first day we met ilikuwa ni mapenzi through and through. I think ilikuwa ni ile unajua kwa msichana unafikiria ile siku unaenda kuolewa itakuwa almost like a Cinderella story. Yeah, so as in kila mtu afurahi, ndava white gown, kila mtu anafurahia, na tutafurahi, tutakuwa na furaha. So I think the disappointment ilikuwa ni yeye kuja kwa familia yenye ni kama hawamtaki kumkaribisha. So ilikuwa ni very hurtful to her, I presume. Tulilia wote machozi mingi sana. But eventually I think nilikuwa tusha by the time tulikuwa tumeshapitia hiyo kukataliwa ilikuwa kwa at the back of our mind ni kama alikuwa prepared kidogo. Kwa sababu nilikuwa nishamwambia itakuwa ngumu hata mtu kianza wazazi kubali lakini mimi nakupenda. Hakuna kitu kitageuka hapo. Na wewe pia unanipenda na hakuna kitu kitageuka. So obviously ni ile uchungu ya kukosa kukaribishwa lakini I think aliichukulia in a good stride. Changamoto zilikuwa mingi. One ilikuwa pesa. Sababu pia unaelewa before uoe pia kuna
pesa ambazo unafaa kutumia. Utakulipa mahari, harusi, na you know, kuhama, you know, kuna mambo mingi inafanyika before. So changamoto ya kwanza ilikuwa ni pesa. Ya pili ilikuwa ni wazazi. Kwa sababu mimi ni Mjaluo, mke wangu ni Mtaita. So hiyo wazazi kukubali tu. Kukubali that unaweza fanya ndoa nje ya kabila. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa zaidi yenye tulipata before to almost ilichukua mwaka mzima tukivutana na wazazi tu. Up to until tuliamua sasa sisi tutafunga ndoa. Wewe utakubali ama hawatakubali. Maisha ilikuwa tukianza, obviously tulianza kama hiyo siku hiyo tukioa, nikioa mke wangu alikuwa na miaka 23, mimi nilikuwa na 25. So pia tulikuwa vijana sana na ndio tulikuwa tunatafuta kazi. Changamoto ilikuwa ni kidogo sana kuanzia tu maisha, but pole pole Mungu ametulinda, so mambo imekuwa tu ni sawa since then. Mambo, I think mambo sasa iko sawa. Kitu cha muhimu hata si mambo na kabila, ni mambo na Mungu amekupea nini, kwa sababu tunajua ni mke analetwa na Mungu. So ule mke Mungu atakuletea ama Mungu atakuletea ni huyo utachukua. Regardless of kabila is not an issue unless unataka iko an issue. That's all for us, imekuwa ni mapenzi. Mapenzi ni kitu muhimu na Mungu ndio mtu muhimu sana kwa ndoa. So for me inakuwa ni hiyo kabila sana sana, ukizingatia sana unaweza pata changamoto mingi mbeleni. Sababu saa zingine maybe hauoi because unapenda mtu, but unamwoa kwa sababu unataka kabila yako ama kuna pesa ama kuna mambo mengi. So kama upendi mtu na Mungu hajakuletea bibi, then unajitafutia shida. Naam, karibu tena, karibu sana mtazamaji. Ni Kimasomaso. Swala nyeti hili la kumchagua mke, visa halisi tunavijadili hapa katika Kimasomaso bila kuficha, manake ni mambo wazi. Karibuni sana, karibu bwana Peter Munga, karibu Victor, karibu Naomi, mshauri Dan Mgera, karibu sana kwenye Kimasomaso. Dan, penzi hupita yote kama alivyosema Victor katika kisa chake. Kabisa, penzi hupita yote. Naamini bali na kwamba kuna changamoto nyingi na kasumba ambazo Afrika wako nazo ambazo zimpitwa na wakati. Ile hali ya kwamba wazazi wana nafasi yao katika masuala ya ushauri wa watoto wao katika masuala ya ndoa, lakini pia mara nyingine pia wao wanaweza kupita mpaka katika hali ya kujaribu kwa lugha mkopo tunasema kumcontrol, kumthibiti yule mtoto aende katika njia zao. Na si ndoa peke yake, hata masomo na hata kazi. Unapata unataka ufanye kazi fulani, mtu alikuwa anataka awe daktari akashindwa, sasa ngangana na wewe mtoto utimize ndoto yake. Sasa ni kasumba kubwa ambayo yaharibu sana Afrika na inaleta changamoto na kuingiza nia mbaya kwa vijana. Manake paka sasa utapata kuna vijana ambao wamesoma lakini bado wako na hiyo kasumba ya kwamba watu wa kabila fulani na kabila fulani hawawezi kuoana kwa sababu ya ile environment ambao wamelelewa nayo, ile kasumba ambao wameingizwa na wazazi. Lakini unasema huba hupita yote. Huba hupita bwana. Hupita ushauri wa wazazi, hupita kabila kila kitu. Kumbuka ile mapanga la kaimba akasema mzungu mchina uoana. Sana. Bwana Peter, unajua wewe ndo mviele hapa. Sisi vijana walio saa zingine tunapelekwa raba sana na mapenzi. Yeah. Ushauri wako, mapenzi hupita yote ama kuna wakati mwingine sauti ya wazazi huwa juu, sauti ya utokako, sauti ya dini, sauti ya kabila inaweza kuzima sauti ya mapenzi? Basi msingi wa mambo yote ni mapenzi. Lakini hata pamoja na mapenzi lazima ujue ya kwamba wewe mtoto umelelewa na wazazi ambao hata saa zile wede university wao ni kama walikuwa wameenda na wakapita yote, na kwa hivyo wako mbele. Kwa hivyo lazima hata kama ukiwa mtoto
upate nafasi ya ama upee mashauri ya wazazi nafasi katika maisha yako. Kuna mambo mengine ambao wewe huwezi kuona kwa sababu umejiigiza, umejitobukiza kwa mapenzi na unakuwa blood katika maono yako. Lakini wazazi wako na maswali wanaweza uliza na wanakuelekeza kama wewe unataka kusikiza. Lakini wakati mwingine ukikataa, ya unasema maisha ni yako, endelea nao. Wazazi kwa sababu wanakupenda, wanakushikilia tu wakijua ya kwamba as ukiendelea mbele na ukwamakwamo ama ukwasukwasa na mambo hapa kama na, kidogo hapa na pale, wao kama wazazi watakupenda tu kwa sababu walikulea, walikuzaa, wakakulea na watakuendelea kukushauri. Lakini inahitajika number one mapenzi, wazazi, na hata Mungu aigizwe hapo na mahali unafanyia kazi ama jamii ambapo unajua sasa ukioa mke ni wako kwa nyumba, lakini kwa society ni wa jamii pia. Ni wa jamii pia ako na askili yako hapo. Peter Munga ni katibu mkuu wa baraza la wazee wa Kikuyu, atatoa misimamo yake mikali hapa. Victor, uliona nini kwa huyu binti na umepaka ukasema wewe mama ongea utakayo, huyu ndo nitakayemuoa? Kwangu I think ilikuwa ni roho. Kwa Naomi ni roho safi. Yenye nimeindicate hapo kwa hiyo interview nilikuwa tuko ndani ya kanisa. So alikuwa head usher na mimi nilikuwa nafanya ushering na nikamuona. Na katika hiyo harakati pia nilikuwa naomba that Mungu atanibariki na mke. No, so I think it was very coincidental that tulikuja tukakutana na nikampea mashauri yangu. Na kutoka mwanzo nilikuwa namwambia mimi nataka bibi yako. So mara kwanza alikuwa anaogopa, lakini after nilimuonyesha maono yangu alikuja pia akakuja kanipenda. Na wazazi wako pale, mamako ama babako ambao walikuwa wanapinga hili swala, walikuwa wanakuambia kuna shida gani kwa Naomi ama kwao kule atokako, jamii tofauti kama ulivyosema ya Amboni ya Wataita? Haswa si shida sana kwa Naomi, but ile the way wali wazazi wangu wamekuwa oriented socially, inakuwa ni wanaaminia that uko utakuwa more protected ukikuwa ndani ya jamii yako than ukienda nje, kwa sababu pia hawa waelewi hiyo culture ya kuna ya ule uoga ule. Kuna ile uoga, na hiyo ndio ilikuwa mara mingi walikuwa naona hapo inaleta tashwishi kidogo. Naomi, kwa nini wewe hukusema wache kae basi kama wazazi wa huyu jamaa hawataki? Mimi nishamind kweli nampenda, lakini sasa kama hawataki wache kae, mbona uling'ang'ana tu paka mkaoana? My case ilianza wakati ni okay cleared, nilimaliza university very very early, like at 21 I was done with university. So my life was like way ahead in terms of okay my thinking. So and I never dated in campus. So when time yenye ilifika, ya I used to pray that God, the moment I'm done with campus, Mungu anipatie mume moja kwa moja. Nisizunguke, nisirande rande, nisifanye nini. So wakati nilikutana na Victor, I was like okay, nilikuwa na like a list of the qualities that I wanted, and seriously, and I prayed over it. Toy ile list. Baka career. I wanted an accountant to be my husband. So as in, that's how detailed the hiyo list ilikuwa. Kwa nini accountant? Already Mungu alikuwa ameshanionyesha ni Victor. So kwangu it was as it God amenipa mume. This hii ndio nataka. Ndio hii nimepewa. Ni nini nyingine nangoja? Ama naangalia kando kweli? Nishapata. Ile pingamizi sasa ulipokeaje wewe? Mbali na accountant ushampata. Uzuri kutoka mwanzo wa hii uhusiano wetu. Kiakili nilikuwa nishatayarishwa na Victor. So it yes, kulikuwa ni changamoto ile wakati mmoja mwenye unaona kuko chini. You just feel like there are moments when tulikuwa tunalia pamoja, but then the beauty was alikuwa ameshani
inaitwa kunitayarisha, alinitayarisha vizuri sana. So kweli sikuwa na hiyo uoga sana, na sikuwa pia na nilikuwa pia najua kuvenye I can, if kama ni situation I can venye naweza ifanyia, how I can handle the situation. Yes. Sasa hivi uhusiano ukoje na wazazi wake Victor? Kwa miaka mitano sasa, ilikuwa muda gani labda kidogo anze kuja, ama bado hawaja hawaja kuleta karibu na nao? Wamenileta, and we really thank God, because we really prayed that Mungu aweze kutusaidia kuleta familia pamoja. Hizo mbili zote. Yes. So instance moja yenye naweza kumbuka vizuri ni baba yake kukuja kuenda kutembelea wazazi wangu. Kwangu mi, that was muujiza. Muujiza. Yaani nilishukuru Mungu sana. So hiyo ilikuwa baada ya muda gani? Baada ya kuoana. Miaka 3. Miaka 3. Miaka mitatu. 3 years, yes. Mwaka 2 tulikuwa. Mwaka 2 bado kulikuwa ya hakuna jamii, hakuna kitu kilikuwa nafanyika. So that was one, but bottom line ni Mungu alikuwa nasi. Paka I can like kama saa hii naweza pigia my mother in law simu and we can talk. Whether kama ni atapiga simu ama mimi nipige tu kuuliza maybe watoto wanaendelea aje. Naam. Anatazama sasa hivi. Tuweza mpigia atoe shuhuda. Hawezi toa. Atoe mchango wa shuhuda kwa sasa. Ako kwa M-Pesa. Ato ako kazini. Ako kazini. Okay, sawa sawa. Hii hali ya wazazi kuweza kuwakinga watoto kama alivyosema Dan. Je, ni kujaribu labda kuilinda mila na desturi ya kwenu iweze kuendelea, ama ni ukabila kama wengine wanavyoita? Sio ukabila. Kwanza ukabila usipotumiwa kwa vibaya. Ukabila ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ndio aliamua wewe uzaliwe mahali ulizaliwa, hukufanya application kama vile ulifanya application ya kuja KTN. Lakini ulizaliwa, ulijikuta wewe umezaliwa hapo. Na hapo ndipo Mungu anakuuda, anafanya, anakupatia wazazi, anakushikilia. Na kwa hivyo wakati unaona wazazi wa kistasita, usiwadharau, kwa sababu number one, wao wenyewe ni kukupenda, wanakupenda. Number two, ujue ya kwamba wao wenyewe wanaona mbali kukuliko. Na tena, hata wazazi wanataka kupata mke kutoka kwa vijana, mtoto mwingine kutoka kwa kijana yao, mtu ambaye watacelebrate. Na wakati mwingine inategemea wazazi gani. Ukiwa huko rulo wakati mwingine, unajua sasa huyu akienda akiongea akitaita, ajaribu kusalimia shosho hapo, maneno inakuwa ngumu. Huyu anasema nini? Hayo yote ni challenges unaona. Na hata wakati mwingine wazazi wengine wanakuwa directed na jambo kama hilo. Ile tu ya kutaka kujua, mimi nikitaka kusalimia huyu nitamsalimiaje? Nikitaka kujua juu ya wajukuu wangu nitajuaje? Hao wajukuu watakaosaliwa watakuwa wakinipenda na mimi nataka kuwapenda. Lakini hata kama mapenzi haina lugha sana, kuna wakati wewe unasikia hata huyo ni mtu uelewi lugha yake, lakini unaona mapenzi inatiririka. Lakini hata hivyo tunahitaji kuwa wakati wote tujue wazazi wakizuia kitu wanazuia sio kwa sababu wanakataa kabisa, kwa sababu ya wema. Ni wema na kukufikiria hata maisha yako ya uzoni. Dan, kabla tutukue pumziko, kwanza turekebishe hili. Ukabila sio kipawa kutoka kwa Mungu. Kabila ni kipawa. Ukabila ni kasumba mbaya inayoleta migawanyiko mingi katika nchi na jamii. Kwa hivyo tuelewane hapo kwanza. Tushelewana. Pili, ni vizuri sana kuelewa ya kwamba ushauri wa wazazi na baraka za wazazi katika ndoa hatujapinga. Ni muhimu sana. Hata sisi kama washauri na saa tunawashauri watu, hakikisheni wazazi umewaweka katika njia sawa na wamekubaliana na swala hili. Lakini tukubali ya kwamba pia nyakati zimebadilika na wazazi wameshindwa kubadilika saa zingine. Ama wamekataa. Wamekataa kubadilika. Na wakati vile umebadilika. Na bado wanashikilia kasumba zingine ambazo zinamfanya mtu ashakuwa mtu mzima, lakini wao wanamuona bado kama mtoto mdogo. Wanaweza fanya vile wanavyotaka na yeye. Naam. Na wanasahau ya kwamba huyu mtoto
ilikuwa baraka pia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Na kama huyu mtoto amejua Mungu, pia kuna uwezekano wa kwamba anajua kilichochema na kilichokibaya kwa maisha yake mwenyewe binafsi. Sasa hapo ndio wazazi wanapokosea na inakuleta mitafaruku mikubwa sana katika jamii kuweza kuiana na watu kuendelea mbele, hasa katika ndoa ambazo ni za kwa watu kutoka makabila tofauti kuweza kuoa. Naam. Mtazamaji, wacha tutukue pumziko kidogo, tukirudi tutasikia Naomi jinsi alivyokumbatia ile ndoa bila wazazi wa bwanake, alafu vile vile tusikie kauli za Wakenya wanasema nini kuhusu kutangamana jamii hii kwa jamii ile. Watazamaji wengine wanafikiria kwamba kuna jamii zingine haiwezekani kamwe. Kwa nini? Tuchukue pumziko, usicheze mbali, Kimasomaso kinaendelea.